sirudi kwa manani, alonijalia na vyote. Kwanza wendo pacha wangu, unobaki na roho yangu, nitoe chungu chungu, ai moyoni mwangu. Kwa mama wanangu, ndo nyota yangu, ana uzima wangu, usachukua kwangu, mcheze na roho yangu, cheze na mwili wangu, sababu wini wangu, oh, chukua kwangu. Hey, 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 hey. Tunasema nini eti? Ni wewe basi. Ni wewe basi. Aha. Ni wewe basi. Kwa mwingine basi. Basi. Oni wewe basi. Oni wewe basi. Kwa mwingine basi. Umeingia. Mimi sijui kama kama Mirati nasaidia nini. Ah, jieleze. Mirati ni kama corona. Atuelewi. Sisi tunapata taarifa kama umesign. Jibu swali. Swali ni liko direct. Umesign au hujasign? Kusign imesign kwenye music copyright mambo na atuulizi kuhusiana na music copyright. Tumana tupeleka hivi hivi. Huyu imesign Illuminati ama bado? Jibu swali direct. Bora swali. Tufanye hivi. Nani amuulizie swali mwanzo ni mkamburi. Hebu tulipiteni hilo swali. Oh, utaki tuliongelee. Utaki tuliongelee. Ah, basi acha tulipiteni ndio swali. Kuna vitu vingine sifa.